kwa ajili ya tangizo. Haleluya. Bwana tunaibarikisha milele. Haleluya. Baba Mungu wetu na Bwana wetu. Ukaibariki na kuitakasa. Bwana wewe ni Mungu. Asante Baba wetu. Tunaliombea kanisa lako. Kote kote mfalme. Ukikumbuke ndugu zetu. Walioishi ya Russia. Bwana ukawakumbuke. Bwana tunapata ujumbe. Kwa yale waliopitia. Tuwe simama mbele zako. Bwana wakumbuke. Asante kwa ajili ya madhabahu. Tunakubariki Mungu wetu. Bwana umeonekana.